Katumuri Kiritaro yomurai buense ase county ya Tana River asa singirire goteba buna ogochoro kwa ba waziri baye noemba ligoro asensemo yokuwa miriria serikali nigari ngite kubwatania ba Kenya mninchire yomo yokoleta omorembe na kusukia amagenderero obosio ya nigagocha maiga yomurai buense yoko babutaba waziri baye chitaliki kumine yomo na bo igoko chora abande chitaliki kumina kianda ni chitaliki ronge bire nainye asate bire eyunere baraze irachiko mokonya asogo sukia Kenya busia asate bire nari nukwege na buna onsi na chigo ikirana buna aliete chira chingaki chichi campaign hii Tana River tuko na mambo yenu ya mabarabara, tuko na mambo yenu ya stima, tuko na mpango ya maji, tuko na mpango ya matibabu. Hiyo kazi yote tunataka kufanya kwa pamoja. Ndio sababu mimi nimetengeneza hivi majuzi serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza wana Tana River, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Mnakubali tuwe na baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote na mirengo yote na Wakenya wote, ili tuwe na nguvu kwa sababu ya umoja wetu? Hebu wale wanasema umoja ni nguvu, tuungane jameni. Haya, hii hanjamu tumekubaliana jameni. Vile vile tumesema ya kwamba wale watu ambao wanaishi mahali ambapo sasa makwao yamebomolewa na mafuriko, vile vile tumekuja hapa ili kuhakikisha ya kwamba tunawapangia makao, na tuko na milioni 300 ya kuhakikisha ya kwamba hawa watu waliokosa makao pia tunawapatia makao mapya. Tunaelewana Tana River?